Na Raila Odinga sasa hivi tunavyozungumza yupo katika eneo la Serena na tunategemea kwamba atakuwa anapeana press briefing yake muda si mrefu ili kutoa maelekezo zaidi kuhusiana na maandamano ambayo yanaendelea, na kama kawaida sisi kama Vic Dimpos tuko hapa kufuatilia taarifa hizi na chochote kile ambacho kinatokea katika eneo la Serena. Utapata updates zote, subscribe kwenye channel ili kupokea taarifa zetu pindi tunavyozi upload, au sio? Peace.